Ni kweli umdhaniaye ndiye siye. Wengi watasema kwamba siasa mchezo mchafu. Lakini je, huo ni ukweli? Basi andamana nami upate ukweli wa mambo. Wengi nafahamu kwamba mnamtambua aliyekuwa siku moja mwanahabari akitambulikana kwa jina Jalango, lakini jina lake halisi likibakia Felix Oduor. Ikumbukwe Jalango sasa ni mbunge wa Lang'ata baada ya kupigania nafasi hiyo kupitia tiketi ya ODM, chama ambacho kinaongozwa na kinara Raila Odinga. Kando na kuwa Jalango kutambulikana kama mfuasi wa Raila wa ndani mno, leo hii ameshangaza wengi baada ya picha maridadi akiwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuonekana ikisambaa mitandaoni tofauti tofauti, akiwa amekaribishwa Ikulu na viongozi hao wa mlengo wa UDA, United Democratic Alliance. Picha hizo zimeibua maswali kadha wa kadha. Je, huenda Jalango almaarufu Felix Oduor amebwaga chama kilichomsaidia kuzoa kura zaidi na kuwa mbunge wa Lang'ata na kujiamulia kujiunga na chama cha UDA ambacho kinaongozwa na kinara Rais William Ruto? Ni baadhi ya maswali imewacha wengi na butoa, ingawaje haijawekwa hadharani kwamba bunge huyo wa Lang'ata mheshimiwa Jalango amejiunga na chama cha UDA. Ila siku zote nitakwambia kwamba, ama siku zote waswahili watakwambia kwamba, ukiona vya elea basi jua vimeundwa, na dalili ya mvua ni mawingu. Zidi kufuatilia, nitakupasha mengi zaidi iwapo mheshimiwa Jalango amejiunga na chama cha UDA ama bado angali jeshi la baba. Mie ni Masi kwa sasa, kwa heri.